certificate, Nita support. Mimi mwenye Raila mulu dinga, atasema, Omosh, nani, wuni Nita support. Zai, mimi kama Omosh, na ambia tufi. Kati ya timu wanyonyi, na babu Owino. Wote wawili waweza fika kwa debe. Raila na support mtu mmoja. Raila akisema ni babu Owino, napiga kura. Raila Amolo Odinga akisema ni Timothy Wanyonyi, napiga timu kura. Mwenye Raila Amolo Odinga atatuletea. Huyo ndio nitafanya nini? Nita support. Kati kila mtu aishi kwao. Kila mtu. Mr. Speaker. Yeye ni Mwenyemen, si Mkenya pia. Ati King alikuwa Kenya. Watu wakaenda wakakula state house. Ningependa kuambia mwenye matoa hii mada. Mara ya King ya kwanza kuingia in Kenya ilikuwa 1978. Wakati babu ya Uhuru Muigai Kenyatta alikufa. Which means King alikuja Kenya kwa matanga ya Jaramogi Kenyatta. Nimesema King kukuja Kenya alikuja kwa matanga ya watu wawili. Jaramogi Kenyatta. Alikuja ya matanga ya Kenyatta. Hii wakati President William Samoei Ruto alikuwa primary. Raila Amolo Odinga alikuwa. King akakuja. Hata mimi ningeambia almost 1 hour. Ukipata nafasi, enda salimia King. Hata kama mimi sio mtu wa UDA, ningeenda. King, sikia jina. King. Na mimi nilifurahia. King alifanya Raila Amolo Odinga akakula chakula na Rigathi Gachagua. Baba alikula kwa State House. King amefanya Raila Amolo Odinga amekula State House. King amefanya Rigathi Gachagua ametumwa nje. Andrew Chumbi. Alitumwa nje. Andrew Chumbi. Ah, kirudi Raila Amolo Odinga William Samoei Ruto State House. Alitumwa nje. Na anasema sijui ameweka kamera kila mahali. Raila ataingia. Bwana wacha Raila Amolo Odinga aite baba. Na wewe piga hesabu zako. Raila Amolo Odinga alizika Kibaki, baba yako. Raila Amolo Odinga akazika Moi, baba yako. Raila Amolo Odinga akazika Kenyatta, Raila yako. Next. Next. Baba, next. Atazika wengine. Na Raila Amolo Odinga atakuwa. Sijasema atazika nani. Lakini baba Raila Amolo Odinga bado atakuwa. So wao unasema ati tuna watu wetu walikufa. Which means tukienda maandamano watu wetu wanakufa, wao unafurahia. Ati Raila Amolo Odinga alifanya blunder. Kuenda State House. Baba Raila Amolo Odinga. Kama ukienda State House, Wakenya wasikie vizuri. Baba enda. Nasikia anasema Raila ni mzee. Mzee nani? So, watu bana ayana ndio ni hiyo ni mada ya pili nimeongea. Dear Mr. Speaker. Siasa usiweke kwa roho. Rigathi Gachagua ameweka siasa kwa roho. Utakufa bila ile adali na wewe. Usiweke siasa kwa roho. Usiweke siasa kama wewe uko hapa. Usiweke siasa kwa roho. Siasa sio kwa roho maini. Usiweke siasa kwa maini. Yeye ameweka paka kwa bedroom yake. So wewe unaniambia ati Raila Amolo Odinga akienda State House kusalimia King atagoma amefanya vibaya.
Sasa ni nyumba yake. So ni nyumba yake. Ni huo ndio mwenye set house mwenyewe. Tena shindaga. Mr. Speaker. Nikimalizia. Nikimalizia. Oh. Hapa Kenya. Hapa. Hapa Kenya upende usipende president ni wawili. Kenya president ni wawili. President Raila Amolo Odinga upende usipende. Raila Amolo Odinga ni president. William Samoei Ruto ni president. Baba akisema kesho akuna mwenye atakana tao. Hata Ruto aseme muende tao, akuta Raila amesema usiende, atutaenda. Na si anajua. Na Raila Amolo Odinga. Si anajua yeye mwenyewe. Raila Amolo Odinga. Baba. Raila Amolo Odinga. Ndio mwanaume. Hata sahi baba aseme ati mimi Raila Amolo Odinga sina pesa. Baba weke baby. Hata mtu wa kuchunga ngombe usago anasema pesa yangu sinilipe pera ila mlinga baka maid mwenye anafanya kwa nyumba anasema tafadhali hii mwezi hiyo pesa usinilipe pera ila mlinga nasini baba aguambo aguambo baba baka Ruto aguambo baba baka yake chango aguambo baba baka hao wote maminista wote haina hiyo Tanzania baba.